Hamjambo wanafunzi wa kidato cha kwanza, karibuni katika ukumbi wetu wa Kiswahili. Leo nataka tuangazie mada ya sajili. Na wakati tunazungumzia sajili, tunasema kwamba kimaumbile watu wanapokuwa wanazungumza mahali fulani inategemea yale maudhui yatakayotolewa na ile sehemu ambayo maudhui yatawasilishwa. Kwa mfano, tunapokuwa nyumbani, mazungumzo yatakuwa yanahusisha msamiati wa kinyumbani. Tunapokuwa hotelini ama mkahawani, utaona msamiati unaowasilishwa ni ule wa mkahawani. Au tunapokuwa msikitini ama katika nyanja za ibada, basi tutatumia mazungumzo ambayo yataleta msamiati wa ibada. Kwa hivyo hali hii inajaribu kutuonyesha kwamba hii ni sajili. Maana ya sajili ni mitindo maalum ya lugha inayowasilishwa kulingana na muktadha. Na muktadha hapa namaanisha mahali maalum ambapo mazungumzo yanatumiwa, mazungumzo yanawasilishwa. Hivyo ili neno muktadha huwa linachanganya wanafunzi, lakini ni mahali ambapo mazungumzo yanajiri, inategemea ni wapi. Na sehemu ziko tofauti tofauti ambazo watu wanajaribu kuzungumza ama kuhojiana kutokana na hali fulani. Na katika sajili, nasema kila sajili huwa na sifa mbalimbali zinazotofautisha sajili hiyo na ile sajili nyingine. Yaani sajili ya sokoni ni tofauti na sajili ya msikitini. Sajili ya mahakamani ni tofauti na sajili ya kituo cha polisi. Hiyo ni mifano ambayo najaribu kutoa. Kwa hivyo, ili kubaini sifa za lugha katika sajili fulani, ni muhimu kuzingatia baadhi ya maswali fulani. Maswali haya ndiyo yataweza kutuambia, je, hii ni sajili ya aina gani na ni mazungumzo gani yanahusishwa malengo ambayo yanatakikana ni yapi. Swali la kwanza, tunajiuliza ni mazungumzo baina ya nani na nani. Haya mazungumzo ambayo nimesoma makala fulani, hapa ni nani na nani anazungumza? Pengine ni daktari na mgonjwa. Kwa ni daktari na mgonjwa, kuna uhusiano gani baina ya wanaozungumza? Hawa wanaozungumza wanahusiana vipi? Bila shaka pale kuna taaluma ambayo inahusisha watu kuweza kukutana, na taaluma yenyewe ni ya udaktari ili kuweza kumhudumia yule mgonjwa. Pili, tatu, kuna mazungumzo yanajitokeza mahali mbalimbali. Je, hapa ni wapi? Bila shaka itakuwa ni hospitali kama ni daktari na mgonjwa. Alafu pili, mazungumzo yenyewe yanatumika katika hali gani? Wanapozungumza wako katika hali gani? Je, wamekasirika, wana furaha, wamehuzunika, wako katika taharuki ama fadhaa mbalimbali? Inategemea. Tano, je, yana umuhimu au lengo gani? Lengo la mazungumzo haya ni yapi? Pengine labda baba amekaa na mtoto wake anajaribu kumshauri kutokana na maadili ambayo si mazuri. Bila shaka lengo lazima lipatikane pale. Lengo ni kwamba ni kuweza kumweka katika mstari wa mbele, aweze kunyoosha ile tabia ambayo labda baba alikuwa ameiona inaenda kubaya. Sita, ni istilahi ama msamiati upi umetumika katika mazungumzo hayo? Je, haya mazungumzo yana maneno fulani ambayo tutajua kwamba hapo ni wapi? Mfano, tukitumia msamiati kama bei ya rejareja, pengine useme bidhaa, useme ghali, useme hasara, utaona haya ni maneno ambayo yanatumika katika muktadha wa kibiashara. Kwa hivyo pia tunajiuliza swali kuhusiana na msamiati au istilahi mbalimbali. Saba, je, viwango vya lugha baina ya wazungumzaji, baina ya wazungumzaji ni vipi? Je, hawa lugha yao ni sahihi, yani lugha ambayo ni nyepesi ya kueleweka, au ni lugha ambayo ina umahiri fulani, lugha ambayo inafanya wawe magwiji katika ufasaha wa lugha ama katika ufasaha wa mitindo mbalimbali ya lugha. Alafu mwisho, ni mbinu gani za lugha zimeweza kutumika katika mazungumzo haya. Tukisema mbinu za lugha, kuna watu wanapozungumza tayari wanaweza kutumia maswali ya balaa. Tuchukulie mfano, mtu anamuona mtoto akimpiga mwenzake, alafu anamwambia kwani wewe roho yako iko wapi? Ni maswali ya balagha ambayo hayastahili kujibiwa. Na tunapojibu maswali ya balagha, nakumbuka nikiwaambia, utaonyesha kwamba wewe una
una ufedhuli fulani ama una uhuru fulani. Fikiria mtu akuulize roho yako iko wapi alafu muonyeshe pale mahali roho iko. Au wewe macho yako yako umemkanyaga mwingine pengine kwa bahati mbaya ama labda umekusudia alafu unaulizwa mbona umemkanyaga mwenzako macho yako yako wapi? Alafu unataka kujibu hilo swali kwamba unatoa ishara macho yako hapa. Utaona sasa unaingia katika ule usuluhivu ama ujeuri ambao unatokana. Kwa hivyo mbinu za lugha zinatumika. Hapa ni swali la balagha, wanaweza kutumia takriri, wanaweza kutumia chuku ama udamisi, wanaweza kutumia mafumbo mbalimbali, tashkisi na kadhalika. Kwa hivyo inategemea je hapo mahali mbinu za lugha zinafaa kutumika. Na mara nyingi mbinu za lugha zinapotumika haswa wazee wakizungumza wanatumia lugha za kimafumbo, utaona wanatumia mbinu ya jezani. Tuje katika aina za sajili. Kwanza sajili ni za aina nyingi sana kwa sababu inategemea na mahali mazungumzo yanapojiri. Kwa hivyo tuna sajili ya mahakamani. Je, mahakamani mazungumzo huwa yanakuwa vipi? Kuna sajili ya biashara, pili, sajili ya maabadi, sehemu za ibada, sajili ya mtaani au sajili ya vijana. Alafu tuna sajili ya hospitali, sajili ya kitaaluma, wale walioelimika, waliosoma, pengine wenye kuzungumzia masuala ya kisayansi. Ndio wanatumia lugha fulani, hiyo ni sajili ya kitaaluma. Kuna sajili ya nyumbani ile ya kawaida, kuna sajili ya biashara, sajili ya matangazo ya mpira, sajili ya mgeni na kadhalika. Nataka tujaribu kuangalia mfano ambao mara nyingi katika mtihani unaletewa kifungu fulani cha maneno, alafu unaulizwa je, haya maneno yapo katika sajili gani ama yanapatikana katika sajili ipi? Bila shaka hapa tuna mfano ambao unaonyesha wahusika wawili wanazungumza. Kuna mwanamali na Ramla. Mwanamali anasema karibu wa mama wa ng'are, mali safi ambayo huwezi kupata popote duniani. Bila shaka tunapopata lile jibu kutoka kwa Ramla, anasema unauzaje hilo rinda? Tayari haya mazungumzo yanakupatia wazo fulani kwamba mahali panapojiri ama mahali mazungumzo yanapojiri ni mahali pa biashara. Sababu gani? Kuna mmoja anauza ambaye ni mwanamali, alafu Ramla naye ni mteja, yuko pale kwa sababu ya kununua ile bidhaa, na bidhaa yenyewe imetajwa pale ni rinda, pale katika kuuza ile rinda. Mwanamali anamwambia bei ni kusikilizana, hatuwezi kukosana. Ni moja katika sifa za kibiashara. Ramla anamwambia nitakupa shilingi 50. Kwa sababu anaona ni mtumba, ameuangalia vizuri akaona lile rinda si jipya, ni yale marinda ya mtumba. Mwanamali anamwambia mama, hilo rinda ni original kutoka Marekani kwa meli. Lugha tunaipata sasa ile ya kufanya nini, ya kushawishi, ya kuvutia yule mteja. Alafu Ramla anamwambia basi nitaongeza shilingi 10 baada, yani ataongeza shilingi 10 tu ndio aweze kuuziwa rinda hilo. Alafu mwanamali anamalizia anamwambia ongeza kidogo usini yule. Sasa muktadha kama huu unapoletwa, kuna swali ambalo litajiri pale. Swali la kwanza, bainisha sajili ya makala haya. Je, huu muktadha unatoka wapi? Ni wa wapi? Ni wa kuhusu nani na nani? Ndio yale maswali ambayo tulikuwa tumefanya nini? Tumeyazungumzia. Swali la pili, eleza sifa nane za sajili hii. Sifa za sajili zinatokana na yale mazungumzo yenyewe. Mazungumzo yenyewe yanaonekana kutokana na sifa zipi. Wakati tunapozungumzia kuhusu yale maswali, utaona bila shaka zile sifa zinajitokeza katika maongezi mbalimbali. Nataka tuwe makini sana wakati tunadondoa zile sifa kutokana na muktadha ambao umeweza kutumika. Mpaka hapa nataka tuangalie sasa zile sifa katika video ile ya pili. Nasema asanteni, tukutane kwa hiyo video ya pili, sehemu ya pili.